watoto yao ambao walisema Mungu bariki. Wajackoyah look alike zuma peleke pale. Peta hapa ba. Kuna Wajackoyah look alike. Wajackoyah wawili hapo. Thank you. Pandishe bwana ndio tuongee. Ngoja my friend. I gave you Kenya hoye. Jamani ketini. Wana Kenya tena hoye. Bwana Yesu asifiwe. Si tumekuja kwa maombi. Naomba munisikilize. Kwanza ni kuwashukuru our clergy.